kwezi bwana rais wa Santos kwa leo mara mmoja mtujini. Mwenye juu wale nambari za lao masi wa nyo nana za lao mwenye kwa shangazija. Ili huja wa ulike mwenye hibi. Mwenye kwa hibi. Kwa hibi juu muhimu. Kwa hongu kwa tiuni kwa wajimizi ya mwenye mwenye mtujini. Kwa hongu kwa tiuni utanganya ujimbifu wa hei. Umakandida wana nuhu kumena wa hibi ya uni nisi akibi yao na wachi. Amadi hali wa stekeleza. Repara. Kwa sikuwa leo. Ujimbifu hema kandida kumeno moja. Ati maanane za parti za siyasa, za opozisyo vokao takriban parti kume na mfukare. Za parti hizo zitia mbono, bati manefente jasina nifu mili vano. Watia mbono katiba la vatini. Shawa jau, nande ukayamu ngoni mufrahara yuona leora kujari rikunde. Kao siku wa leo kanzarangalie ya uka ebadi ya mwezi wa Ramadhani wakao huu nchi wa hatu. Yani mduha kau harma shaibada, nchi wa ya uka harma wakati uno, wakati wa Ramadhani, wanuka ya na ushashi wa mwendo. Ronge ika haki ya uka siku wa leo rihondane, hefursa ya handa ni ribushirane nidi njema, ribushirane etumu, rijue wajauka ya mnyezi mwaja ya kutaliwa. Shawa jau rimunde bahati yaukari wone zila koordinasyon. Zahema kandida wakahenda harma zile zila. Ewa nuwanunga uwa anu au manuwele zila. Mange rihunde fursa yaukari wona diferenci yao. Auka ima kandida pia wakana. Si wafumbu wa ima kandida wa rais. Yauka ya Abu Siraka Hazir. Rangu emanama Ahmed Mahmoud. Rangu Ibrahim Ali Mzima. Rangu Ali Mhaji. Waka prezant. Na mimi binafsi chawa jau mono ni wakala wa Hassan Hamad na wakala wa Hirango Sukani Ribavu mono wa jau ima wakala wa Karhila Dr. Karhila Kavano mono wa jau ima wakala wa Dr. Ashmed wa Kavano mono wa jau ima wakala wa Himana Nyasi Elarif wa Kavano riwono wa jau ima wakala wa Himana Nyasi Fahmi mama na yakaran rongero rihundu kaya ya makandida pia wakala hata mimi ngamjomambia ndogo ndojua ndojusisa sha banua ndo wakaona kampanya ripia ngawo sina rongero leo mimi ngamwambia nuka le tengo lengo lo kabatsi mbu yaro iyo ndo furahi hapo rongero ngaromba mnyezi ngoka wananyaswa lo monzi garjwao ya ukaya ngwatsongo tusema Eba ni zorifanyao, walo gazijangwa zuonao, walo maswaningwa zuonao, watika ujarimone senuka, garzuonao, nasungwa rumba mwezi mbukanga sima zimananyi, garjivi wawo, harmwezi mzifanyao. Hauke kaimba na inyo hendeta, yuwasiriva ndewongi yu harmwe nifoyinu, ya wawo nduwana nyesuwe hejiaspora, maksusu, dadimaru wa mshile marahaba, wambi uka ya gari wamba mwezi mbu wazili jikihadi, baba tukarjama sabihono, izora kafanya uharmwe muda ulawo sipia, lukaya rishindiru hunda tengo, lido shinda. Litsanganyihe hawinji ili uharuma nyenye katisi jao izobokao ndorjua ukubali anafifanya haamani na usalama sizambando shekao shasente kwa tufikiri nongo ya viola kabati simba nongo ya viola fifikiri haini rizifanya wonga zoka haruma usalama na ama yole mana rambaka walone yezi leo na wakubali wabehoa hao wende wambendao baturubehoa hatu wende wambetindao ni haki yo binadamu Si singarjure ngezo amani. Si zamba nga msebimu. Garjure ngezo amani. Ya uka ekariba la wandusi hukume usamutihani. Garjure viridhia nwa wandusi hukume wawo kwa mjumye nwa. Kwa garil jominyiwa, kwa nyumbe jominyiwa, kabati manungu jominyiwa. Endogo nzima. Doto kare unese dunia. Ya uka e60%. Azali ya mbahe hundu, mbahe 40% yo injira hane 60% ya hae. Ya tu yirati. Kanga si wengi na hana wau yambuka uka rukubaluka kabajari wa voti izona nzora mbele duni. Emenge kamrehe leo ndo ambapo na mifumo hii jangam tayarisha msonzi. Emifumo jao izora parahandani mfumbil kabil garomba mnyezi mguka ezikayo ramba u coordination harmo mbe vupi ezikent. Iliwa tike tafauti ya uka vanuo indewa mwini au indewa fulani au indewa fulani au indewa he parti pedese au indewa he parti juu a a
deze parti zote pia wanarupia wasangenge bazima wadoju wakale woni ndo ngocho kanga tufanyi hao ila adimu tufanyi shio harumeti kamili wangezu ndo natopia tufanyi meo vibahatisha wajau kifanye mshuangende hao mwati wa rahe ewaidi rumba mwenyezi ngukari kufanyi hidi ya kheri rumba mwenyezi ngukai amanyo hezi nga nitope yao rumba mwenyezi ngukasa tabu shio harumeti zilawe kamyezi mbarezi kisondi sorao mbea wakumaru wansi huwa luhumbe Tama hindi ni unikao wa Komoro armai mbana muso inu kao ndo la dhimona njenziani banda itumi ya Ramadhani. Mimi ya Tama anzi mando kaya wa Komoro kwa jatoshi ha, ne zavira. Wa Komoro mba uharma li toramo, na kaya era iswa na ula wahau kutufutuwa nini. Longa yondo Tama ya handani. Eka wa Komoro mba uharma fitra hiyo, na wala zima na ukaya, na wakati huo, na ukaya zanongozino, zilata maswili, rejei uharma zora kama zimu rejeze, na ando urejei, Render a recevoti a machines that the studies of cards come about. I'm sure your power to have a open shaman for the opening. Shai Mafalia Fayua, Kajafayua Mafalia Kaya, Yahansu Akuma, Akanga Amino, and Kanga Sunara is Nam Kubalira Lewan, Kavanu, waiting when you come and when you want to Kena is a Kakawa Komorqua Javotira is Wawaki, Josuka Warongoli, Harme Mareng. Kawazali ya kafu kwa 2016 haka urongo wa haka nafuswa hano cha eba izo na hamba wale eba izo andri mbushi ya mbushi ni raifu mbushi ya zamba makro juzi ya kanga mrongo heshe sabusha milioni zine na zana cha wabushi wa nivoti wandu wanu warongo liyao ibali wazali mtu shumetabe ni kalima hii kanusu mutalami haukema nato josuku tindoka hata wala majirani koyajea mtu habari Hone wo e komori wendo ndo haru hasara. Nkera dire le wane baba no linsu ala ramranjo yezi. Linsu ala lo kanga ranjo amani ya hesia. Linsu ala la siasa. Siasa ti siasa la. Kuna ujuo ke haru mati baka kwa kaka. Kuna ujuo ke haru mati kwa baka usukani. La dimeni ba nwa ali yoba ke usukani. Reka uswali, reambilo ukaya na rikubaliane e imamu joka tende. Reka reda tanga rishinda nao, wandura kuria, Wale voti ndi sosu kuyo do wakati manjoba ki imamu uritando risolia zuri uritando risolia na eka bahira mba ukaya ekare nderi hundu uharumu andu aloba hala usoma andu wonti ni mnugu joswala wujisa wonti wavandu wonti gardu ura kuri ngabane ukarija ramba uka azaliku javotono wakomori manu kartu uyenga karati mbulo na ba problemu yenawe bambi yunga zukerazi karti ina mimi binafsi nina problemu ina za lasu wanafsi gami na problemu mine zitenda za lasu asumanu harmeti senawe miti zamba ya ukaya manu sileo juuzi zamba harmaradio sika guvernori doktori kililu hakaraisi wabwe walua ya ukanganzwe ma vice-president wado sinye wanae Sende tambi ya ikili ilureka msafara bonze, sendo shambra hemi haiti mamboka, eka hutensi yatu haruma problemu, mindo wa handa ninjo kakinyume nawe. Sika haruma hezi, gabo leonga manzonzo buliazali, nikense niti kinyume bahabarije, yende ulo nezo amani, asha, eminda chokaliyo jana, sika nezi jana no tambi ya ikili luka, sina ucho kubali mwendo, mangele huo, sina ucho kubali mwendo, wendo wa hanyi semasini, sina ucho kubali mwendo, wendo wa tulfara kwa harumeti ya hati, sina ucho kubali mwendo yoka, lewo yeye waye, Kutoka nchi, watu noka wakumaru wa mwihati, nizondi zoru wa nonizo, kama ngenga rumba mwenyezi mboka, garjo honda na nushizima kumano wakumaru, wakumaru wa kehashiri, indensi ya hao, eka kwa jaya nilia, kena honda nwa waya nilie, wajuha ya nilenda hao, wandu wa ilazima ya nilie, kama ngenga rumba mwenyezi mboka, wajuka hashiri watipia wa ya nilie kama wakumaru.